Mimi naitwa Lila Rashid, ni msanii wa Jahazi Modern Tarab na pia ni mke mkubwa wa mfalme mzee Yesu. Makujipangia watoto umbi wapishane. Mimi na watoto wawili. Mmoja ana miaka 10 na huyu sasa hivi ana miaka 4. Wanangu nawapenda sana. Yaani siwezi kuzungumza ni kiasi gani. Ni zaidi ya sana nawapenda. Haya mpango umejionea. Mzazi wa mpango huyu ana maana nyingi kwangu. Nimepanga kuwa na familia bora ambayo nitaweza kuiongoza vizuri na kinanitosheleza katika kipato changu. Na ushauri sana hawa watu wanaofikiria labda ya kupanga uzazi sio jambo zuri. Raha ya ngoma iwaambie ucheze. Utaona raha za ndoa zao wakiwa na watoto wanaopishana. Jiamini.